Serikali ya kaunti ya Kitui kupitia Wizara ya Kilimo imesema kwamba inaunga mkono mswada wa ukulima wa pojo kama kitega uchumi kikubwa cha kaunti hiyo. Akiongea na wakulima wa pojo katika wadi ya Tharaka, kaunti ya Kitui, waziri wa kilimo wa kaunti hiyo Stephen Mbaya Kimwele alieleza kwamba mswada huo utasaidia sana wakulima ambao wamekuwa wakinunuliwa bidhaa zao kwa bei nafuu. Ukulima ya ndengu iko at top gear. Na kitu ya kwanza, tumemap out what we call FPO, Farmer Producer Organization. Moja ni Gategi, na ili ingine ni Thagishu. Tunapatia 40 wards checks katika farmer circles. Na hii bag bill tunajua kwamba itaweza kuorodhesha wakulima wa ndengu. Mkulima ajulikane ni nani analipa, analima ndengu, na ni mashamba ekari ngapi zinalimwa ndengu, ndiposa serikali iweze kupatiana ile nguvu ya kipesa ambayo inahitajika kuweza kusaidia wakulima. Madaktari kutoka kaunti ya Homa Bay wametahadharisha wagonjwa dhidi ya kutumia dawa za kienyeji zisizothibitishwa wakati wanapoendelea kupata matibabu hospitalini. Hii wanasema imetatiza pakubwa maisha ya wagonjwa wengi na hata kusababisha vifo. James Latano ana taarifa kamili. Huku ulimwengu ukisherekea siku ya kujali maslahi ya wagonjwa ulimwenguni, wagonjwa na washikadau mbalimbali katika sekta ya afya wamekongamana hapa kujadili mustakabali wa kuimarisha haki za wagonjwa, dhulma kwa wagonjwa na unyanyasaji wa wagonjwa wanapoendea kupata matibabu katika vituo mbalimbali vya afya. Hapa tunakutana na mzee Tom Boya katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay. Tom ambaye kwa sasa ni mtetezi wa wagonjwa wasioambukizwa katika gatuzi la Homa Bay, alipatikana na ugonjwa wa sukari miaka 8 iliyopita. Ananieleza safari haijakuwa rahisi kwake. Is that mishandling on the diagnosis, in that by the first time that an individual is being found or diagnosed with a condition like diabetes, epilepsy and others, there is no proper preparation of this person to understand the his or her condition, how to handle himself or herself, how to take care of the patient, the sickness or the condition in his or her own life. The thing that is very important is to follow the instructions that you receive from the hospital. If it is instructions around medication, make sure that it is clear. It is the right of the patient to ask for clarification if it is not clear. If it is something is written 1 × 3 or 3 × 1, ask clearly what that means so that it can be explained. And once the patient gets treatment and they are back home, it is important that you remain only with that treatment you are given. You don't mix up with any other treatment. We have seen patients who mix up the treatment from the hospital with some herbal medicine or some traditional medicine, or even treatment from different hospitals. Where people go to different hospitals, they get different drugs, and some of these drugs have dangerous interactions. Washikadau hawa wakiwemo maafisa wa shirika la MSF kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Homa Bay walitangamana na wagonjwa wanaougua maradhi ya figo, huku serikali ya kaunti ya Homa Bay ikifadhili mashini 5 zaidi za kusafisha figo kama hatua ya kuimarisha huduma kwa wagonjwa hawa. They are doing numbers that you wouldn't believe, like for instance last week on Tuesday we had 3 sessions of 9 patients each, so that means we did 27. So 27 and then the following day, so that means about 54. Right now we are doing double the number, and occasionally we have people who come in on Saturday, because those who come only once a week. So our numbers now are between 65 to 70 a week. You may agree with me that there are a lot of patients who come to the hospital and they get discharged without knowing the sickness that they came for. The diagnosis, the tests that are done, the treatment that was given to them. If you ask to some of the patients, they will tell you that they don't know what they were suffering from. This should not be the way to go.
patients should know what they are suffering from. Patients should know what they have been diagnosed with. And these diagnoses should be done timely and correctly. Swala la taarifa limesalia changamoto miongoni mwa wagonjwa wengi hasa katika maeneo ya mashinani. Siku ya leo imewapatia fursa nzuri ya kukutana na washikadau mbalimbali kutegua kitendawili cha magonjwa mbalimbali wanazokumbana nazo. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka hospitali ya rufaa ya Homa Bay, kaunti ya Homa Bay.